ile muda Mungu atakupatia kama 30 minutes, 40 minutes, 1 hour, I don't know. Ile Mungu atakupatia. Hata tuingie Genesis number 1. Genesis number 1. Kama na Biblia yako, angalia Genesis number 1. Genesis number 1. Genesis number 1 na mstari mdogo number 26. Genesis number 1 mstari mdogo number 6, I mean number 26, 27. Hapo ndipo tunaenda kuongeleshana neno la Mungu, na mimi ninaamini utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ninaamini utafanya nini, utabarikiwa. Praise the Lord. Siku moja nilipokuwa nikiomba, niliomba Mungu nikamwambia kama salama na popote, hata kama sitabarikiwa watu wote, lakini mtu mmoja anabarikiwa. So mimi naamini kwamba hata nisipobariki wote, lakini kuna mtu mmoja anabarikiwa. Yesu ni nani? Yeye mtu mmoja anafanya nini? Basi nataka tusome. Andiko inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Bwana asifiwe. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haya, tuende namba 7. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Baba, kwa jina la Yesu, neno hili nimelisoma mbele ya watu wako, watumishi wako. Ninaomba usemi unaotoka kwako, ninaomba mafunuo yanayotoka kwako Baba, yaambatane sawa sawa jinsi ambavyo umetaka watu wako wakae na wasikie na wajengeke na watiwe moyo. Bwana, naomba kwamba Yesu ujitukuze ndani ya ibada hii, ujitukuze ndani ya neno hili. Kazi yako ambayo ulipanga tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa kaweza kufanyika, ili jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Tumeomba na sote tuseme amina. Basi nimesoma hayo maandiko machache, na kichwa cha ujumbe wangu ni divine image. Hiyo ndio nikaongelea. Kwa nini nimesoma hayo maandiko? Kwamba Mungu akasema. Kwa nini Mungu anasema? Ama kwa nini Mungu anataka kusema amekuumba wewe kwa sura yake, kwa mfano wake? Maana kuna kitu ambacho Bwana anataka ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Mungu anasema amekuumba wewe kwa mfano wake, kwa sura yake? Baada ya kuumba vitu vingine vyote, hakusema kwamba ninaumba ndovu kwa mfano wangu, kwa sura yangu. Aliumba vitu vyote kwa jinsi
itafanana. Lakini alipofika mahali pamoja, akasema sasa nataka niumbe mwanadamu kwa sura yangu, kwa mfano wangu. Haleluya. Kuonyesha kwamba chochote ulichonacho Bwana anakielewa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Amekuumba wewe kwa sura yake, kwa mfano wake. Haufanani nyani, haufanani simba, wafanana na Muumba wako. Haleluya. Haleluya. Mungu ametuumba, na mchana wa leo anatamani ufanane na yeye. Maongeo yako, tabia zako, kuvaa kwako, kutembea kwako, ufanane na Muumba wako. Ufanane na Muumba wako. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mchana wa leo Baba anasema amekuumba wewe ufanane na yeye. Sura yako ifanane na yeye. Mavazi yako yafanane na yake. Haleluya. Je, wafanana na Muumba wako? Au unafanana na nani? Au unafanana na ukoo wa kweli? Au unafanana na nani? Wafanana na nani? Mchana wa leo. Haleluya. Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa sura ya Mungu ijitokeze ndani yako. Mfano wa Mungu. Watu wakikuona wanaona sura ya Mungu. Wakiona mavazi yako wanaona sura ya Mungu. Wakiona kutembea wanaona sura ya Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Inaondoka baada ya Kristo, wanafunzi wakahubiri nchi. Watu wakaanza kuona, wakasema hawa wanakaa ni wa Kristo. Sababu gani? Tabia, mienendo ilifanana na ya Yesu. Watu wakaacha, wakaanza kusema hawa wanafanana na wa Kristo. Maana walisirisha mfano wa nani? Wa Kristo. Walionyesha mfano wa Kristo. Wewe unapokaa, watu wanasemaje wewe? Yesu akawauliza wanafunzi wake. Watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Haleluya. Ila wakasema Elisha. Ila wakasema Asia. Na nyinyi mnasemaje? Haleluya. Watu wanasemaje mahali unakaa? Kanisani ulipo, watu wanasemaje? Kwa ile nyumba unapokaa, watu wanasemaje? Wewe unakaa kama nani? Au unafanana kama nani? Haleluya.
Mungu akasema uwe kwa tengeneze mtu kwa mfano wetu hapa sura. Haleluya. Haleluya. Sikiza. Unaweza kujiongezea mambo mengine, lakini sura ya Mungu ikosekana ndani yako. Unaweza kuwa mrembo mzuri, unaweza kuwa mama mzuri, unaweza kuwa mchungaji mzuri, lakini sura ya mfano wa Mungu haumo ndani yako. Unaweza kuvaa mavazi ya kila aina, unaweza tengeneza nywele yako jinsi unavyotaka, unaweza funga tai kama hii yani, unaweza kuvaa koti kama hili la, lakini hauna sura na mfano wa Mungu ndani yako. Haleluya. Unaweza kuwa waimbaji wazuri, kanisa nzuri, liko na vyombo, liko na sisi, lakini sura ya Mungu imo ndani. Mungu akasema tuumbe mwanadamu kwa sura. Haleluya. Yani kabla yani akishaumba vitu vyote, sikiza yani kabla mambo hayo yote alikuwa amewaza mwanadamu kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Ilikuwa wewe ufanane na sura yake. And that's why God values humanity. Amen. Iruhusu nitoe koti. Ndio sawa. Haleluya. Alikuchora katika vitanga vyake ili ufanane na yeye. Fanya nini? Ufanya nini? Swali, unafanana na Mungu? Swali, unafanana na Mungu? Unafanana na Mungu babako? Haleluya. Praise the Lord. Bwana akasema na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. I'm proud. I will settle my fast again. Kama ni kitu najivunia nafanana na babangu. Si najivunia hii baba wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Hebu tuenda tu nyingine. Number 2. Tusome Genesis number 7 and number 2. Genesis number 2, number 7. Genesis ama Mwanzo number 2:7. Andiko inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu ambaye ni mimi, ambaye ni wewe, kwa mavumbi ya ardhi,
akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Bwana akafanya mtu kama Mungu. Takuelewa namba 1. The body was formed from the dust. Amen. The body was formed from the dust. The inner man was created. Aha. Kwa pamoja? Naelewana? The body was formed from the dust. The inner man was created. Iliumbwa. Hallelujah. Hallelujah. Na tunaona kwamba the inner man, you cannot touch it, but the body you can touch, you can feel. Amen. The inner man is stronger than the body. Hallelujah. Praise the Lord. Inside the inner man, God has one. The inner man. Hallelujah. The faith you want to receive, you want to be healed, you want to fly, you want to touch people, imewekwa in the inner man. Hallelujah. Christ dwells in us through faith. Hallelujah. Bwana sifiwe. Ndio maana ninasema linda moyo wako kuliko yote ulindavyo. Your heart is a place where God lives, Holy Spirit and Jesus stays. Makes a room in your heart. Hallelujah. Leo tuangalie the inner man. Hapo ndipo Mungu aliumba, akapuliza. Baada ya kuumba mwanadamu toka kwa mavumbi, akapuliza ndani his likeness, the image of God ndani yako. Anasema anaweza kuelewa sima. Unaona? Unasemanga kwamba huyu sio Benson. Benson ni nani? Ule akona. Benson ule akona. Praise the Lord. Benson ule akona. Huyo ndio akona stress. Huyo ndio akona uamuzi. Huyo ndiye anajua anakuwa wapi saa hii. Yeye ndiye anajua anaenda wapi. Every decision is made to your heart. Hallelujah. Maisha yako yanatoka ndani ya moyo wako. So God wanted a church that resembles. Hallelujah. Anasema na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. He was focusing on the church. Hallelujah. Jinsi kanisa
Jesus Christ. Kumbe mwanadamu kwa sura yetu haufai. Amen. Angalia, Mungu kama amewaza hivyo, amepanga hivyo, misingi haijawekwa, lakini aliona kanisa, aliona watu wanaofanana na yeye. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Tunaelewana kwa Mungu. Ajuke ni Biblia kaelewa mshia. Ukinyamaza ni kama nitakuwa naongea mambo yangu. Praise the Lord. Amen. Unajua sisi tukifundisha wewe tunataka tusikie ameelewa. Asipoelewa tunaona tunafanya zika waka. Asipopita mtihani tunaona tunafanya zika waka. Ukipita mtihani fasikia. So kuelewa kwako unanitia moyo. Hallelujah. Ufikia umeelewa. God was focused in the church. Mungu akikaa anaona kanisa. Alia akiwa amekaa anapanga, anawaza, nataka nitengeneze mtu ambaye atanifanana. Maana alipoangalia kwa wanyama wote hakuna mtu ambaye alimfanana. Akasema mwisho nitengeneze mtu ambaye atanifanana mimi. Ili sasa hii kazi yote ambayo nimetengeneza, oh my Father, akabayantolaka, akaweza kutawala. Hallelujah. That's why Mungu alikutengeneza kwa mfano wako, mfano wake. Hatakupatia hatakupatia kila chochote unachokihitaji ili kwamba you take dominion. Hallelujah. Unaona umepewa mwana. Unaweza shika nyoka. Unaweza shika ndovu. Unaweza shika simba. Siku watu wanashika simba. Siku watu wanashika papa. Siku watu wanashika wanyama wa kila aina. Yes. It is dominion. Maybe shika ile yako. Kuna enda Mungu alikuwekea. Praise the Lord. Unapofanana na Mungu, you take dominion. Hallelujah. Amen. You rule. Why? Umefanana. Umejielewa. Praise the Lord. Hallelujah. Nasema hallelujah. Amen. So Mungu alikuwa anaangalia kanisa. Anasema kanisa, naomba kanisa ambalo litakalo lifanana. Hallelujah. Lakini kuna mtu aliingilia ndani. Aliingilia nini? Alipoingilia ndani akatoa ile sura ya nani? Ya Mungu. Praise the Lord. Ibilisi ambaye ni baba wa uongo amedanganya kuanzia mwanzo. Praise the Lord. Amedanganya kuanzia nini? Mwanzo. Alikuwako, alielewa na akashukishwa hapa kwa lazima. Haleluya. Kila hapa Ibilisi alishukishwa hapa kwa lazima, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu nafsi yake ilijiinua ndani yake. Haleluya. Angalia, nafsi yake ilijiinua ndani yake. Akasema nataka nifanye
ya Mungu, akapoteza makusudi ya Mungu. Ndio unaona kwamba isi ndani yako unapojiinua ndani yako. Elewa unapofanya nini? Unapofanya nini? Unapofanya nini? Unaanza kupoteza network ya Mungu. Ibilisi alijiinua, hakataka kuwa mrembo zaidi, hakataka kujipamba zaidi. Praise the Lord. Ndio kujipamba kwingine ambapo watu wanajipamba, sio kwa kiungu, sio kwa Mungu, ni kwa kishetani. Kuna mavazi mengine watu unavaa sio ya kiungu, ni ya kishetani. Kuna style zingine unanyoa sio za kiungu, ni za kishetani, kwa sababu amejiinua, anataka kujionyesha. Ndogo kwa ndugu na baki yake na nguo, si atu gaba ifunike mwili. Unaenda dukani unanunua nguo, sio kwamba unataka kufunika uchi, unataka kujionyesha. Wewe ni watani wa ibilisi. Wajiinua, wataka kujionyesha. Kujiinua, kujionyesha yeye ni superpower, kupotosha makusudi ya Baba, kupotosha sura ya Baba isionekane. Haleluya. Watu wakikuangalia wanashangaa mavazi yako, kuongea kwa, kulala kwa, kuposti vitu ambavyo unaposti kwa mtandao. Watu wanashangaa wewe ni wa Mungu, wewe ni wa ibilisi. Haleluya. Haleluya. Ibilisi amejiinua ndani ya kanisa, ameshika kanisa, anapotosha kanisa na malengo ya ujanja, kusudi lake sura ya Mungu itoke ndani ya kanisa, mfano wa Mungu utoke ndani ya kanisa, mfano wa dunia uingie ndani ya kanisa. That is the agenda. Anajiinua. Hallelujah. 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 Amejiinua ndani. Amefanya kanisa makao ya watu hawasikii, watu hawaambiliki, watu hawataki kukemewa. Wamependa raha, wamependa anasa, hawataki ukweli, wanataka uongo. Uongo wanashangilia, ukweli hawashangilii. Haleluya. Haleluya. Unafanana na aliyekuumba, au unafanana na taifa lako, unafanana na ukoo wako, au unafanana na sehemu yako. Wataka kufanana na sehemu yako, wataka kufanana kama Wakenya ambao wanapenda maandamano kila
unafanana na ukienda kwa saluni nzuri, make sure ukiingia pale, jiangalie kwa kioo, nafanana na Yesu. Inapoenda kwa saluni na unapotoka kwa saluni, jiulize, nafanana na Yesu baada ya kuweka hiyo urembo wote juu yako. Unapovaa hayo mavazi kijana, yanafanana na ya Yesu ama yafanana ya nani? Vijana unavaa swati, unavaa nini? Swati ni gani? Ili imekatakatwa hivi, inaitwaje? Inaitwaje? Dress. Wewe unafanana dress au unafanana swag au unafanana ingine carrot? Yani mama mzuri, usana mzuri, watoka kwa nyumba, umevaa carrot. Na Mungu amekupatia hips nzuri, amekupatia kitu kizuri kila mahali, watoka watakapokaa karo. Wafana na Mungu ama wafana na karo, wataka tukutafune. Hallelujah. Praise the Lord. Mama, uliumbwa ukaitwa mwanamke, ukapewa mwili soft. Mwili uonga kweli, ulipewa nini? Na mwanaume akishika hilo softness anasikia smart. Ni hivyo ama sivyo? Sasa ukikaa tumapaja twako tuko hapa na umeiva vizuri, wataka hawa wadugu wakaaje? Sikiza. Nielewa. Sikiza. Juzi kwa Pastors Fellowship, kwa wageni wamekuja maombi hapa Mombasa, wametoka na kusini hiyo. Mama mmoja akuja, nikamwangalia akija. Mama mnaona mzuri, amevaa nguo fupi mzuri, umefika wapi? Nikajiuliza, yule ni pastor ama ni nani? Mimi nikajiuliza maswali sana, sijamuona. Anakuja anakaa kaka. Baadaye baada imeisha, nasikia ile chema nyama sana, na wageni wako hapa wale msana. Nikaona yule mama anasema, nikasema huyo ni pastor. Mama amejenga vizuri na amevaa nguo ya black, na imefika wapi? Hapa ukweli bado mchungaji kweli umekaa. Nikamwambia chema, usitaki watu kama hao mazima. Naelewa? Naelewa? Praise God. Mbele wachungaji kwenye masibabu wapeleka uchi wako. Nani anataka kuona uchi wako? Umeumbwa ufanane nani? Mavazi ni ya kufunika mwili. Amen. Ndio mama mliumbwa uwe sote na mkapewa kila kitu kizuri
uso mzuri, mapua mazuri, nywele nzuri. Hata ukishika hili unasikia tu. Amen. Sasa kiwa pale umelala ukikuwa zaidi unasikia namna gani? Baba, salama rohoni, salama rohoni. Unashika salama rohoni, salama. Bali uliumbwa, ukaumbika, funika mwili wako. Haleluya. Haleluya. Hebu tuambie na sisi wazee tukija hapa tunabaki inaitwaje kwa kusanya? Tumekuja hapa inaitwaje wanaume kwa kusanya? Ni shati kweli? Hapana. Inaitwaje? Zile wanaume wanaendana. Inaitwaje? Hakuna msapa bwana. Zile inaitwaje sikitani? Zile za kushika mwili. Hebu niambie, hawa wandugu wanatoka hiyo, anaenda kazini, anaenda kwa ofisi, anakuja kanisani, amevaa kisi. Hiyo mama mtasemaje? Mtapiga nini? Mtafunika macho. Wewe imekuwaje? Haleluya. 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 Mungu akasema na tuumbe mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, akaweka divisha. Haleluya. Akaweka nini? Divisha, mipaka. Wewe hauna ndevu, mimi nina nini? Ndevu. Ukiona mama ambaye ana ndevu unasemaje kwenu? Amelani? Si unasema ndio hiyo? Pesa. Mungu aliweka divisha. Wewe uwe na nini? Na matiti, nyoyo. Na mimi niwe nyonyondo. We cannot teach and train our God. Let us allow God to train us, to chasten us, to mold us in His likeness. Asilia God to train you. Sikiliza kile ambacho chungu hatuwezi kuambia mfinyanzi, nataka unifinye hivi. Haleluya. Mfinyanzi ana uwezo wa kufinyana chungu kama apendavyo. Hepa kasaka moya. Kanisa la sasa haliko tayari kufinyana ilegeshwe kwa mfano wa Mungu na sura. Haleluya. Haleluya. Wakianza kufinywa wanakimbia. Wakianza kufinya wanazunguka. Wanakataa kuingia kanisa. Maana hawataki kufinywa in the likeness of God. Haleluya. Haleluya. Kama basi wewe ingia kwa Mungu kwa sababu kwa na macho ingia kujiweka. Wewe ingia kwa Mungu na saluni hata ukikufa mpaka kukufungue. Kwa nini wanafungua? Kwa nini mtu akikufa hizi mpaka wafungue?
Hamjui? Haya, kuja kwa mama waambie. Praise the Lord. Kuna vitu ambavyo tunavifanya vimetoa sura ya Mungu ndani yetu, vimetoa mfano wa Mungu ndani yetu, vimewekwa mfano wa dunia ndani yetu. Haleluya. Kufikia hapo kuna naelewa. Kufikia hapo kuna naelewa. Kufikia hapo kuna naelewa. Hata ile kufikia hapo sababu sio ni kama naona ile hapa sio ni kama baada siku hiyo ndio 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 na ubiri ndio mzee wangu naelewa ndio ndio na ubiri baada siwe sura ya Yesu, sura ya Mungu ni lazima iregeshwe ndani yako. Haleluya. Sura ya Mungu, mfano wa Mungu ni lazima uregeshwe ndani yako. Usipokubali hatukufukuzi. Yesu akasema wacha magugu na ngano zikae pamoja. Kama utakubali ufinyane, si hatuna shida yote. Hatuna kukuza kanisani. Endelea kukaa. Endelea kuleta sadaka. Endelea kuleta fungu la 10. Italiwa na mwishowe jehanamu itakupotea. Endelea. Jiwekee urembo wa kila aina unaotaka. Jiongezee viwango, vipimo unavyotaka. Kama utakubali sura ya Yesu, mfano wa Yesu, ushengwe, uumbike ndani yako, hata sadaka zako unapoteza. Hata sadaka zako unafanya nini? Na watu wanapoteza sadaka, hata Mungu wako. Hapa Mungu unapoteza sadaka. Na mnaishi. Na Mungu anaongelesha. Mungu anaongelesha. Watu wana sadaka. Na sura ya Mungu. Na mfano wa Mungu. Umepotea. Umekatika ndani yako. You take things for granted. You don't care. Hallelujah. You don't care what you have lost in your life. You don't count it as value. Ona maisha ya kucheza na kukali na vita. Hapana. Lazima the image of God, the likeness of God to be restored in your life. Hallelujah. Pia mnaelewa? Pia mnaelewa? Naelewa kwa Mungu.
Umeelewana? Sikia. Kusudi ya Yesu. Angalia. The reason why Jesus came in the world. Sikia. Ibilisi alipowasi na kujiinua. Alirudishwa wapi? Alirudishwa wapi? Alirudishwa hii. Ili amani kawa wapi? Maana inasema alirudishwa wapi? Amani kawa wapi? Bwana asifiwe. Hata wewe watoka kukusumbua na umbea unaoachia. Unafanya nini? Weka mikononi kwa duniani. Hata Paulo anatufundisha, anatuambia Mungu ukimuonya mara ya kwanza, mara ya pili asiposikia, ukabidhi mkononi mwa shetani. Elewa? So shetani alipokataa kusikia Ibilisi, alifukuzwa wapi? Nje. Ukawa na amani wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Sikiza. The point is, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na msingi wanadamu arudi kwa asipoteze value ambayo alikuwa anawekeza ndani ya nayo. Umeelewa? Ile sura ya uzamani aliyoweka ndani yako hakutaka ipotee forever. Okay? Maana inasema the reason why Jesus came was to destroy the works of the devil in humanity. Hallelujah. Sababu ya Yesu kuja ni kuharibu kazi ambazo shetani aliweka ndani yako. Wakati ulikataa kusikia, hapa. Nimewaambia kuna wakati ambapo nilikuwa kanisani na nilikuwa sijaokoka vizuri. Nimewaambia baada siwe sikuwa nimejua ukweli. Yes, nilikuwa nimejua ukweli, but I was ignorant. Kama vile wengine wenu mko hapa na mnakaanga na sasa nataka kutoka, hapo unasema pastor anachukua muda mrefu, sijui anatoka wapi. It was hata mimi nilikuwa na mawazo hayo. Nilikuwa na tabia hizo. Nilipotezea muda. Ignorance. Kwa nyumba ya Bwana. Na umeasi. Na usikii. Nilikuwa. Kwa hiyo ndio nilitoka. Nilikuwa huko. Nitatoka. Hata wewe ukiamini leo utatoka. Hata wewe ukiamini leo utatoka. Kama mimi nilitoka na nikakuja hapa, kwa hiyo wewe usitoke. Bwana asifiwe. Maria, sikiza hapa. Mungu akasema, muumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Amen. Alikuwa na focus hii. Nisomee wa Efeso number 5:27. Sasa tusomaje tusome. Wa Efeso. Soma. Maandiko yanasema apate kujiletea kanisa utukufu. Kanisa tukufu. Lisilo na ila. Wala kunyanzi. Wala lolote kama hayo. Nenda 32.
Kristo Yesu na kanisa. Na nini habari ya nani? Na nani? Haya, angalia. Anasemaje? Ninanena habari ya nani? Ya Kristo. Na nini? Na kanisa. Haleluya. Mungu akasema tuume mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake. Haleluya. Sura ya Mungu, makusudi ya Mungu, mfano wa Mungu umewekwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Ndio Yesu akasema nalianzisha kanisa langu bakato bona kasa. Nalianzisha kanisa langu, wala mlango wala ibilisi wala mapepo hawatasimama. Aliyojua, aliangalia sura ya Mungu, mfano wa Mungu, anaweka misingi yake kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Nalianzisha kanisa langu, nalianzisha kanisa langu. Haleluya. Haleluya. Halina kunyanzi. Halina nini? Halina nini? Halina nini? Tusome tena. Ndiyo na mabisi. Pole. Apate nini? Angalia. Apate kujiletea. Angalia. Apate kujiletea. Kanisa tukufu lisile na doa wala kunyanzi wala lolote, bali takatifu lisilo. Angalia sura ya Mungu, mfano wa Mungu, hauna hatia. Mawazo ya Mungu hayana makosa. Njia za Mungu hazina ubaya. Abakasopoka negata. Haleluya. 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 Kanisa takatifu lililo na sura ya Mungu mwenyewe, amakatongosa ameliwekea muhuri wa milele kanisa lake. Ameweka alama ya milele ndani ya kanisa. Kanisa nini? Kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Ni wewe. Uwe nani? Mtakatifu. Sura ya nani? Sura ya nani? Sura ya nani? Ni kanisa takatifu. Ukiwa kazini, kuwa mtakatifu. Ukiwa kitandani, kuwa nani? Hata ndoa ni takatifu. Hata mnapofanya ngono ni takatifu. Bila yosemanga siwezi kufanya ngono kwa bibi hapana. Yeye mafundisho ya shetani. Haya, sio. Sasa
kwenda huko. Sitaki kwenda huko. Kuna watu wametega masikio sana. Wametega masikio. Maana kuna watu wamefundishwa kwamba usifanye ngono Jumapili. Jumapili kuanzia Ijumaa, Saturday, Sunday, siku takatifu usifanye ngono yote. Hiyo ni mafundisho ya shetani. Ama ya kidini. Ama ya dini. Hata ngono Jumapili kutoka kuhubiri hivi mpaka kutano. Kuna ngono chafu, sikiza, ngono chafu ya kwenda kuhii ya kufanya nini? Hujaolewa na unapatiana nini? Kitanda chako wapi? Malazi yako nje. Na maandiko inasema usichafue malazi, usifanye nini? Ni kuenda nje. Bwana sifiwe. Lakini kitu ni yako iko kwako nyumbani. Piga picha. Mama ukiona picha na piga kwa. Amen. Haleluya. Ukisikia picha inapiga hivyo, unajua mambo ni nini? Imeiva. Haleluya. Hapa ni maji. Watu wako sana ni wale wanyangeana. Sasa ni huko wanapenda kuuza. Sasa uko sehemu kwa siku nyingine tena. Amen. Nasikia kanisa linafanya utakatifu. Halina mawali. Bwana asifiwe. Kwa Zakaria akasema nimekuwekea timanzi. Nimekuwekea nini? Timanzi. Unapimwa uonekane, je, unaweza ingia? Mama lazima uhakikishe umewekewa timanzi, unaweza ingia. Mzee unaweza ingia. Ukiwekewa timanzi na mpungu wako na Yesu, unaweza ingia. Yesu akija sasa unaweza ingia. Nani wanaweza ingia? Sema hata Yesu akija sasa ndio wataanza kukimbia. Maana wako na shaka na wokovu wao. Yaani sura ya Mungu iko na dosari ndani yao. Bwana sifiwe. Unaona kiapeo ndio simame hapa. Sitaki dosari anajihukumu. Wakati kwa sitaokoka ungeniambia hapa simame, ningekwambia hapana, maana nilikuwa na dosari. Bwana sifiwe. Kija kanisani kijana kiangalia kisichana mrembo, hiyo ni dosari. Bwana sifiwe. Ndio tunafundisha mabinti zetu wakija katika makao simani, wafunike miili yao vizuri. Wafunike nini? Maana Mungu amewapa afya nzuri, wanakula vizuri, wako na mafuta mazuri, walinde miili. Usiweke mwili wako open nje. Unaleta majaribu kwa watu ambao hawajaokoka kanisani. Kuna wazee wengine wako kanisani unakuta hawajaokoka. Hata wao wana mwanamke kwa miaka miwili. Mwingine yuko hapo nyumbani anakaa ndani ya yote kwa zamani. Au unakuja hapa na tena unamwalimu. Hapa inasemaje? Hapa inasemaje? Lazima wamama tujue. Na tunaona shetani maana inasema Adamu hakujaribiwa, mwanamke alijaribiwa. Na tunaona wamama wengi huangusha wanaume wengi. Lazima you take care. Mama unapoa, hata unapokaa kwa ploti, kaa vizuri. Na mambo mengine baada ya kuona shetani. Anakaa shetani mwenyewe. Amevaa kingo cha ndani kile mpaka suruali,
ukiandika kwa lugha hii. Yaani shetani mama hapa ukifua nguo watu kuinama au kima wewe kutoka ametoka anani unakuta nyama. Na Mungu anakutengeneza vizuri. Sasa tunakula Mungu. Tunamjua. Wale isipokuwa kabisa. Sura ya nani? Sura ya nani? Mfano wa nani? Kazi nzuri mbaya. Mungu anakupatia vizuri. Wacha kukaa tu ovyo. Na umevaa kanzu. Umevaa kanzu na unakaa kwa kuona na bado. Bwana sifiwe. Umevaa vinyasa. Wamama vinyasa vimekuja. Wanavaa vibaya kwa ploti na nakuja kimefika tu hapo. Na anavaa uko kwa nyumba na vijana. Vijana wamekomaa. Miaka 15, 16, 17, 20 wamekaa na unakaa. Au unafikiria vijana ambao uko nao hapo kwa nyumba na wasichana wanafikiria nini? We must teach ethics ya kukaa na kuvaa ndio sura ya Mungu irudi ndani ya kanisa. Hapana kwa mazibao tumevaa kinguo kimefika hapa. Unasumbua watu kiapo kwa pale wao wameshuka. Mungu yaishi hapa na kwa mama. Amen. Hallelujah. Amen. Ameenda kwa siku na damu tunakutana na vitu vingine sana kwa sababu but we must preach the true gospel. Ndio sura ya Mungu irudi wapi? Kanisani. Irudi kwa nyumba zetu. Hallelujah. Sura ya Mungu ikirudi kwa nyumba zetu ndani ya makanisa. Unaona kwa katika jenzi barabarani. Jenzi aliokoka, alio na sura. Sura ya Mungu ana nizamu ya kimungu. Ana nizamu ya nini? Anapika watu, anabomoa makanisa watu, anachoma makanisa watu hapana. He is a disciplined person. Maana nini? Utakatifu uko ndani yake. Anamtegemea Mungu, anamheshimu Mungu, ana hofu ya Mungu, ana huruma wa Mungu, ana mapenzi ya Mungu ndani yake. Yamekolea ndani yake. Hawezi kwenda na furaha. Mtu ambaye ako na sura ya Mungu aendaje na furaha, anakuwa muungwana, anakuwa smooth person kwa sababu ako na imani ya Mungu, ako na mapenzi ya Mungu, ako na makusudi ya Mungu. Na hiyo ndio inaleta, inaportray sura na mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa. Kanisa sio Jumapili. Kanisa ukiwa uwanjani unacheza, ukiwa sokoni, ukiwa kwa gari, ukiwa kwa ndege, ni kanisa. Onyesha sura ya nani? Wakati kumaliza, nasikia roho anajimbia. Nasikia roho anajimbia. Wakati kumaliza. Amen. Bwana asifiwe. Nasikia kufikia. Nasikia kufika hapa. Nasikia kufika hapa. Uwe na sura ya Mungu. Hata mimi nafanya bidii sura ya Mungu isitoke ndani yako. Wewe nafunga na kuomba, ukiniona
regeza sura yako. Naomba sura yako mbinguni. Naomba mfano wako Maika kama sayataba kwa hata. Lesa sura yako mbinguni ndani yako. Mapenzi yako mbinguni ndani yako. Uso wako mbinguni ndani yako. Makusudi yako Bwana vitu vyote ukose sura. Nenda kwa unasoma na una sura ya Mungu. Nenda kwa rais wa Kenya una sura ya Mungu. Nenda kwa gavana mkubwa una sura ya Mungu. Kitu kiko ndani yako, kimejaa ndani yako na ubinadamu na umejiinua, sio sura ya Mungu. Mungu ajiinui, akasema kwamba yeye upatia wanyenyekevu. Upatia nini? Wanyenyekevu. Sura ya Mungu ni kwa unyenyekevu. Anasema anapatia wanyenyekevu rehema na neema. Haleluya. Waendelee kufanana na yeye. Inafaa watu wakikuona waone sura ya Mungu ndani yako. Wasione koti yako na tai yako. Waone sura ya Mungu. Sura ya Mungu. Sura ya Mungu. Ukipita mahali wanasema huyu ni Mkristo. Huyu ni mtu wa Mungu. Maana una sura Mungu anaonekana ndani yako. Bwana sifiwe. Umeelewana? Kufikia hapa tunaelewana? Sura ya Mungu. Sikiza. Sura ya Mungu ni kanisa la Mungu. Sura ya Mungu ni kanisa la nani? Jina wakati wa kusoma, nikasoma kwa sababu teacher ile kunishana napatia nanga watu maandiko mengi kusoma. Sasa kupitia maandiko. Wataka niwapatie maandiko ya kuzihirisha kwamba uone Kristo. Mungu amewekeza ndani ya Kristo chochote ambacho alitaka uamasa kaya. Chochote alitaka tujue ameweka ndani ya nani? Ya Kristo. Unapokuja kwa Kristo, unapokuja mbinguni pa Kristo, sura ya Mungu na mfano wa Mungu unaanza kuonekana ndani yako. Mienendo yako inaanza kuonekana ndani yako. Matembezi yako inaanza kuonekana ndani yako. Sura. Kanisa ni sura ya Mungu. Kanisa linapaswa liwe takatifu. Kanisa linapaswa likose dosari. Na hisi katika hisi kujinyima, ukubali kufa, ukubali kutukana, ukubali